Fungua, fungua, fungua bwana. Nipa kwanza. Fungua. Nipa kwanza. Fungua. Nipa kwanza. Kwani ni how much? 10 bob. Wewe shika hii dhao. Fungua, fungua hapo bwana. Sio fungua haraka madam bwana. Nini mbaya? Naweza rudi nikae chini. Ah, madam, angalia, najiomba, najiomba, please. Na unyenyekee basi. Lete, lete, lete. Wewe huku nipatia tissue. Ulijifanya mwerevu. Eh, watu huku Nairobi wanakula nini kweli? Three hours later. Sawa. Sasa hata naona nimemaliza kazi. Hata kama siwezi nikakaa huko. Huko nyuma usiulize kuna kukuacha. So, hii imeisha. Umemaliza hii tishu? Si tishu hata ikiisha tunalipia. Si choni 10 tunalipia tishu. Hii tishu inatumiangwa na watu siku tatu. Hata siku tatu? Eh. Kwani watu wanatumia choo aje? Bado hujui kutumia choo. Wewe, mimi nimelipia tissue na kila kitu. Change. Ongeza pesa nyingine hii ndio imebaki. 5 bob. Eh. Yaani unataka kusema mimi nimetumia 5.95 hapo ndani. Hata unapaswa kuongeza pesa nyingine. Kwani choo si choo ni 10 bob? Umekaa sana siku nzima kwa choo hata umepoteza client. Siku nzima kwangu nakaa siku mbili na si uongee na watu. Sijatoka nikaenda nje, nilikuwa niko hapo hapo ndani. So ulikuwa unakate 20 bob. Nimetumia 20 bob. Hii ndio change imebaki. Na hata unapaswa kuongeza nyingine. Umetumia tissue. Nafaa kuongeza nini? Lete pesa yangu. 10 seconds later. Madam, angalia. Ndio angalia. Nasikia inakuja haki. Wacha fanya aje. Ongeza pesa kwanza. Tutaongea. Wacha nasikia tu inakuja. Please. Ongeza pesa kwanza. Ah, please nifungulie. Ongeza pesa kwanza. Madam, tutaongea bwana. Wacha hii. This is nature. Ninaumia. Ninaumia please. Ongeza kwanza hata mambo nyuma yacho umefanya huko. Ongeza pesa kwanza. Madam bwana, fungua hapa bwana. Nasikia inakuja. Hapana. Ongeza pesa. Madam, fungua hapa nawe. Ongeza pesa. Please. Kwa hii ni simu. Hii ni simu hii na hizi ni viatu. Unajaribu kufanya nini? Tafadhali. Unajaribu kufanya nini? Fungua tu, fungua tu. Nataka tu pesa. Madam, fungua hicho. Nataka pesa, sitaki viatu na sitaki simu.